najua mmepoteza watoto wenu, watu zaidi ya 48 kufikia sasa, wamepatikana kama tayari wamefariki, wakiwemo watoto, kina mama na wazee. Kuna watu bado wako hospitalini, karibu watu 26 wako kwenye mahospitali zetu. Wale wote ambao walikuwa hospitalini tangu juzi, karibu watu 100, wengi wametibiwa na wametoka hospitalini. Na shida hii ambayo imetokea Kenya, tumepoteza watu zaidi ya 171 kufikia leo Kenya mzima katika sehemu mbalimbali kwa mambo ya mafuriko. Na kwa hivyo sio jambo rahisi. Tumekuwa tukishirikiana. Nilifanya mkutano wiki iliyopita ya kiserikali ya kuweka mpango na mikakati ya kukabiliana na mafuriko haya. Na kwa sehemu kubwa tumeyasitisha, lakini hii ya Mai Mahiu imelete mpigo mkubwa sana, kwa sababu kufikia sasa bado kuna watu zaidi ya 30 ambayo wajulikani, pengine 26 hivi hawajulikani mahali walipo. Na kwa sababu hiyo tulikuwa tumetuma vijana wetu wa shirika la National Youth Service kuja kusaidiana na askari wetu hapa kutafuta miili ama search and rescue, na wamefanya kazi kubwa. Lakini mahali imefika, naona sasa nimewaambia watu wa jeshi wakuje hapa mchana wa leo ndio tuweze kusaidiana na wao pamoja na vijana hawa watafute yale miili mingine ambayo haijapatikana.